Zaburi 133 mstari wa kwanza teremuke paka hapo mwisho. 3 paka 1 paka 3. Verse 1 to 3. Nao hana vifungu vingi ni vitatu tu. We only have 3 verses. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikuamuru baraka. Naam, uzima hata milele. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious ointment upon the head that rained down upon the beard, even Aaron's beard, that went down to the skirts of his garments, as the dew of Hermon, and as the dew that descended upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded the blessing, even life forevermore. Mungu wetu anasema. Our God is saying, tazama jinsi ilivyo vyema. Behold how good it is. Ndugu wakae pamoja pamoja. For brethren to live together in unity. Ndugu. Brethren. Ndugu. Brethren. Ndugu. Brethren. Ndugu. Brethren. Wakae pamoja. Stay together. Pamoja. In unity. Ni vyema mbele za Mungu. It's good before his eyes. Ndugu. For brethren. Ndugu. Brethren. Katika Bwana Yesu. In the Lord Jesus. Wana amani. Are at peace. Wanapendana. They love one another. Hallelujah. Hallelujah. Kila mmoja anawazia mwenzake mema. Each thinks of the other better. Kila mmoja anajali mwenzake. Each cares about the other person. Hata yeye ameshiba anawaza, je, ndugu yangu ameshiba? Even they are satisfied, they are wondering, is my brother also full? Roho ya undugu ikaa ndani mwako. Roho ya undugu. The spirit of brotherhood ikaa ndani mwako. To stay in you. Hata wewe umeshiba. When you are satisfied. Lakini je, unaoza jirani naye ameshiba? Are you thinking about the satisfaction of your neighbor? Kama umeshiba. When you are full, utapiga hodi wenyewe huko. You will knock other people's doors. Ah, karibu. Welcome. Amen. Amen. Bila huo utamuona Mungu. Imani ya umoja na uvivu. Haikosi pendo. Hakuna umoja. Imani ya umoja na uvivu. Haikosi pendo.